Guys, yes, vlog Swahili hapa. Sasa tutaenda kuelezea maisha halisi ya Ulaya. Maisha halisi ya Ulaya. Tukiangalia, je, Ulaya kuna mwingiliano wa watu? Hapa unavyoona ni mtaani, lakini hakuna kabisa watu. Yaani watu hawaonekani. Watu hawaonekani, wamejificha ndani. Na kuna hali ya fulani hivi ya upweke. Watu hawapo, na hichi ni kipindi hiki cha nani, cha sama. Watu wengi wanakuwa wanakuja huku kwa ajili ya utalii na nini. Kama unavyoona hilo jengo unaoliona hilo dude, hilo la hapo juu hilo, ni dude, sehemu kubwa sana utalii. Watu wengi wanakuja kwenye huu mji wa Waldorf, hapa wanakuwa wanakuja kuangalia hii sehemu. Sasa kwa wale ambao wanataka kuzamia, anasema sisi tunataka kuzamia, lazima uangalie miji ambayo unataka kuzamia. Kwa mfano unataka uje Netherlands labda, afu uje kuzamia huko kwa ajili ya kupata kazi, lazima, kama unataka kuzamia, labda uingie Amsterdam. Na pia mimi sishauri watu wawe wanazamia, kwa sababu utaenda kinyume na sheria za watu. Huku ni kugumu mno. Hawataki watu kuja ambao hawana vigezo. Kuja kukaa huku, hutoweza kufanya kazi ya aina yoyote ile. Ukisema unakuja kuzamia, hautofanya kazi ya aina yoyote. Huku unatakiwa uwe tayari labda umeomba kazi au umekuja kusoma. Kwa sababu hakuna msaada ambao utaenda utaupata. Utatafuta msaada hakuna. Kwa mfano hapa ukiangalia, hakuna mtu mweusi. Niko peke yangu mimi hapa. Nimeona tu labda mwanzoni kabisa, kuna sehemu wakati tunaingia nilikutana na mama mmoja na mtoto wake, lakini huku kote hamna mtu mweusi. Kwa hiyo unajikuta hali fulani, unajua watu wananionaje, ingawa wenyewe ni wakarimu, ni wacheshi. Kwa hiyo lazima mtu unakuwa unajishtukia. Sasa kama hauna ndugu umezamia, huwezi kuishi huku. Utamwomba nani msaada? Utatafuta blaki, hautaweza kumuona. Labda uende labda Amsterdam, wapi ndio utakutana na watu weusi. Kwa hiyo ni vizuri sana kama unakuja Ulaya, usije kuzamia huku, utakuja kupata shida sana. Watu wengi ambao nasema sisi tutaka tuende Shengeni, twende tukazamie, kwa kweli ukija Shengeni kuzamia utapata shida. Huku watu wanaenda kwa formula. Hawataki kwenda bila mpangilio. Hutopata kazi, hutopata chochote. Utaishi maisha ya shida, wala msaada hautopata mpaka ukutane na mtu mweusi mwenzio. Tayari umesha umia na kuteseka. Jambo jengine ambao unaotakiwa, changamoto nyingine huku ni changamoto ya lugha. Lugha nao ni changamoto mno. Unaweza ukakosa kitu kwa lugha. Kiangalia, kuna Wadachi wengine Kiingereza wanachokiongea huwezi hata kukielewa, kinachanganyikana na lafuzi ya kwao. Kwa hiyo lazima uwe ujue Kiingereza. Sasa kuna wale wengine ambao hata Kiingereza wao hawajui. Ukija sehemu kama hizi, Kiingereza hujui, unakuja kupata shida sana. Utapataje msaada? Na at least kidogo ujue labda kuongea Kiingereza, unaweza ukatafuta msaada, labda ukamwomba mtu ukanani ukasaidiwa. Kwa hiyo lugha ni changamoto sana. Na ndio maana kuna watu wengi sana wanasema kwamba wao hawataki nini hizi nchi za Shengeni kwa sababu ya lugha. Ni kweli kabisa. Yaani hapa mfumo unaendelea hapa ni lugha yao tu ndio inotembea hapa. Uwezi ukamwona mtu kwa Kiingereza, labda kama ukishagundua wewe hujui Kiingereza, ndio watakuongelesha Kiingereza, na si wote ambao wanajua Kiingereza, wengine ni hawajui, wamezaliwa hapa
wamekulia hapa. Hata Afrika hajawahi kwenda. Kwa hiyo unakuta Kiingereza wengine hawajui. Lakini ingawa kwa taifa hili wengi sana wanajua Kiingereza. Kwa hiyo uhalisia ndio huo. Kazi kupatikana kama hivyo unavyosema, kazi sio kama hamna, kazi zipo. Ila je, hizo kazi utafanyaje? Huna kibali? Lazima uwe na kibali ili ufanye kazi katika hizi nchi. Kwa hiyo kama unakuja kwa njia ambayo sio halisi, unasema ngoja niende, nitaenda kuzamia huko, ndugu yangu utakuja kupata shida mno. Utakuja kupata shida. Mimi mwenyewe sina mpango wa kukaa huko kuzamia. Mimi nakuja huko kutembea na narudi zangu Bongo kuendeleza maisha yangu. Huku ni kuja kula bata. Labda kama umepata chuo labda cha unesi, alafu unakuja kusomea huku na ukapata kazi, hiyo inakuwa ni rahisi. Lakini sio kuja kama mtalii, alafu tena unakuja unasema unatafuta kazi, labda ziko sehemu nyingine upate black ambao wameshakaa muda mrefu, wamejua mambo mengi, hapo ndio inakuwa ni rahisi. Lakini kama umeingia miji kama hii ambayo wazungu ni wengi, hakuna mablaki, unaweza ukateseka sana sana sana. Kwa hiyo mfumo wenyewe ndio huu. Wale ambao wanataka kuja huku, kuna hali fulani ya upweke na machangamoto za lugha kama hivyo, na jinsi ya kupata kazi au kufanya kazi pia ni changamoto. Kwa hiyo wale washengeni wote ambao wanataka waingie Shengeni, waga nawaambia sana, kwa kama unataka kazi huku itakusumbua sana. Maisha ya huku ni ya hela. Huna hela utahangaika mno. Yaani utapata shida mno. Huku kila kitu ni hela. Mfumo wa huku ni hela, hela, hela. Bila hela unaweza ukahangaika sana. Kwa hiyo ni lazima maisha ya huku uwe na kazi au uwe na biashara. Na biashara utaifanya vipi? Lazima uwe na kibali. Kuna visa hiyo inaitwa startup. Kama una vigezo, unaweza ukaomba hiyo visa ya kuja kustart biashara. Ya, na biashara ambayo utakuja kuistart lazima iwe, yani kama ni product ionekane kweli hiyo product huku hamna. Ucreate product, uwe na account ya kutosha ya biashara ndio uje kufanya biashara huku. Kila kitu kinawezekana, ni kujiandaa tu. Jiandae vizuri. Kama unataka kusoma, basi utaangalia ni njia gani za kufanya wewe utakuja kukaa huku kihalali. Na kama umefanikiwa ukakaa huku kihalali, kwa kweli utaenjoy, utafanya kazi na utakuwa na maisha mazuri, kwa sababu hii nchi ni nzuri sana kuanzia kwenye vyakula. Mimi nimekuja tu hapa siku ngapi, kitambi changu kimeshapungua. Maana nilikuja na kitambi ni asubuhi na kunywa soda Bonge pamoja na miogo ya 1000. Najua vyakula vya kwetu navyo ni vizuri sana. Soda Bonge na miogo ya 1000 ndio breakfast yangu. Haya. Mchana labda naweza nisile, usiku samaki sangala wa vipande wakiungwa nani nazi na nyanya chungu na nani, yani nakula mpaka nashindwa kujikontrol. Kwao nimekuja na kitambi, lakini hizi siku mbili kitambi kimeanza kuisha, sababu vyakula vya huku vinapikwa bwana kwa mpangilio wa afya. Lazima taweka machizi, na hii ni nchi ya chizi, yani chizi huku ni nyingi mno. Kwao kila chakula unachokula kinakuwa kwenye mfumo mzuri wa afya. Yani unakula kidogo kiu mkula chakula cha afya. Kwao unajikuta sasa huna ule mwili ambao unene ambao hauna mpangilio. Kwao maisha ni mazuri sana kama ukipata kazi, ukipata makaratasi ya kuishi huku, ukipata njia ya kuingia kihalali. Maisha ni mazuri sana, utakaa na utaenjoy na utakuwa na afya nzuri, utakuwa na hela. Kama unavyoona watu mfumo wao sio maisha ya kujionyesha, wanaishi maisha ya usawa, yaani nyumba
zinakuwa zinafanana kwa sababu wao wanataka waishi maisha kufanana. So kwamba huyu ana kitu kama kwetu kule mtu anaishi kunyonyesha, kuna matabaka anajionyesha sana, huku matabaka hayapo sana. Unakuta kama mnafanana wote, mnakuwa na uwezo wa kwenda supermarket na kula, nyumba zinafanana, ingawa ndio kuna asilimia chache ambao nao wako mitaani huko wanaokota okota, lakini sio wengi. Wengi tayari wanakuwa na maisha mazuri kwa sababu wana mpangilio mzuri wa maisha. Usiache kusubscribe, kushare, kulike kwa ajili ya video zangu nyingi ambazo nitaenda kuziachilia zinazohusiana na mambo ya visa na safari.